Ni kumshauri raisi yetu wetu mstaafu ambaye anaenda, tafadhali umebaki na wiki moja. There is absolutely no reason for you to roam around the country launching new projects in the last 7 days of your leadership. You are making unnecessary, cumbersome, and reckless commitments that will burden the next government. Please end around ukipigia wa Kenya kwa heri, ukiomba msamaha kwa kupandisha bei ya unga, kwa kupandisha bei ya mafuta, kwa kupandisha bei ya mbolea, na kwa kujaribu kufuruka demokrasi yetu kwa kulazimisha wa Kenya kupigia rafiki yako.